wanasimba wa wilaya ya Mkuranga, wilaya mpya ya mpira, wilaya mpya ya Simba Sports Club. Awali ya yote, tunao furaha kubwa sana hii leo kufika hapa katika eneo hili la Vikindu katika wilaya hii ya Mkuranga. Ikiwa leo ni mara ya kwanza tunafika katika wilaya hii kuja kufanya hamasa na kuja kufanya shughuli ya Simba Sports. Tulipokea maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akitueleza kwamba watu wa Mkuranga, watu wa Vikindu wanataka hamasa ije ifanyike katika wilaya yao. Kwa sababu tangu tumeanza mchakato huu wa hamasa hatujawahi kufika katika wilaya ya Mkuranga, hatujawahi kufika Vikindu. Mara zote ama mara nyingi tumekuwa tukiishia Magala Rangi Tatu. Lakini safari hii watu wa Mkuranga mkasema hapana, kutokana na ukubwa wa mechi ya Jumapili, kutokana na umuhimu wa mchezo huo, na sisi watu wa Mkuranga tunataka kushiriki kikamilifu kwenye hamasa ya kuelekea katika mchezo huo. Baada ya kupokea maelekezo hayo, tukasema sisi wakija nani wa kukataa kwenda Mkuranga, ambapo wana Mkuranga wenyewe wameitaka hamasa, wacha tuwapelekee hamasa. Kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Petro Atletico. Lakini kutokana na ukubwa na thamani ya wilaya ya Mkuranga, tukasema inastahili zoezi la hamasa twende tukalifungie Mkuranga. Bwana, hii maiki kama ina nini? Ina kwikwi. Imekwikwi. Ile ni kwikwi mzigo. Haisha ya kupigia. Amna. Ina kataka. Inategemeana. Kuna miji iko hapa kama ina kilomita. Kuna watu hapo tofauti hapo. Kama mzigo. Usikali bali. Haina inaweza ikaloga vile. Duzongoni wana Mkuranga, pamoja na kuja kuiamsha wilaya hii ya Mkuranga, pamoja na kuja kufanya hamasa katika wilaya hii ya Mkuranga eneo la Vikindu, lakini dhamira na dhumuni letu kubwa la kufika hapa ni kuwatangazia, ni kuwaalika, ni kuwaarifu watu wa wilaya ya Mkuranga na vitongoji vyake vyote juu ya mchezo wetu wa kesho Jumapili, mechi ya kwanza ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kesho nafahamu kila mtu anafahamu kwamba kesho tuna mchezo, lakini tunakumbushana tena ya kwamba kesho tuna mchezo, na sio tu mchezo wa kawaida, ni mchezo mgumu, ni mchezo muhimu, ni mchezo ambao wanasimba tunatakiwa kupata ushindi katika mchezo huo. Ushindi katika mchezo huo mgumu hauwezi kupatikana kama watu wa Vikindu mtajifungia huku Vikindu, kama watu wa Vikindu mtabaki nyumbani kwenu Vikindu, kama watu wa Mkuranga mtachagua kubaki Mkuranga. Ushindi wa Simba kesho hauwezi kupatikana kwa njia hiyo. Ushindi wa Simba utapatikana kwa ninyi watu wa Mkuranga, watu wa Vikindu, watu wa wilaya yote hii, mkaacha shughuli zenu kwa pamoja mkaja Benjamin Mkapa. Kwa nyinyi kuja Benjamin Mkapa, tunao uhakika wa 100% na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Simba kupata alama 3 katika mchezo wa kesho. Haya, tukaoyaze.
hamasa, mmekuja wengi sana watu wa Vikindu. Kwa hiyo tunawapongeza kweli kweli. Tumefanya hamasa takriban wiki nzima tangu Jumatatu hadi kufika leo Jumamosi, na kote tulikopita hatujakutana na umati mkubwa namna hii kama ambao tumekutana nao hapa Vikindu. Na kama mantiki hiyo basi, msigae tu kwenye hamasa na mjae na kwenye mechi yenyewe kesho siku ya Jumapili. Nia yetu ni moja, tujibu ni moja. Nia yetu ni moja, tujibu ni moja. Msangoni wana Vikindu, kutoka Vikindu mpaka Benjamin Mkapa ni karibu kweli kweli. Ukiachilia mbali foleni za pale chini ya Kongoe pale, ukiachilia pale baada ya kule kwetu ni mwendo mdundo. Lakini kesho ni siku ya Jumapili, barabara ni nyeupe. Kwa hiyo mkitoka zenu hapa Vikindu, mkitoka Mkuranga ni mwendo Nchibuyu, break ya kwanza Benjamin Mkapa. Na kwa mantiki hiyo basi, kwa kuwa usafiri ni rahisi, tunategemea kesho kuwa na wageni wengi zaidi, kuwa na mashabiki wengi zaidi, kuwa na wanasimba wengi zaidi kutoka Vikindu pamoja na wilaya nzima hii ya Mkuranga. Na sisi tunatambua nguvu ya mashabiki wa Vikindu, nguvu ya mashabiki wa Mkuranga. Endapo kila mmoja akaamua kuja uwanjani siku ya kesho, hakuna kiumbe yeyote katika dunia hii anaweza kaisumbua Simba katika mchezo wa kesho, na dhamira yetu ya kupata alama 3. Jamani ubaya, maandalizi ya timu yetu yamekamilika kwa 100%. Hivi leo timu yetu inafanya mazoezi ya mwisho saa 8 mchana katika dimba la Benjamin Mkapa, na baada hapo vijana wanakuwa wako tayari kusubiri saa ya mchezo wetu dhidi ya Petro Atletico. Maandalizi ya kiufundi yamekamilika. Maandalizi kwa upande wa viongozi yamekamilika. Maandalizi pekee ambayo yamebakia mpaka hivi sasa, na ndiyo maandalizi muhimu kweli kweli, ni maandalizi ya ninyi mashabiki wa Simba kununua tiketi na kuja uwanjani siku ya kesho. Tukikamilisha na maandalizi haya, tukiyafanya na maandalizi haya kwa ufasaha wake, kama ambavyo yamefanyika maandalizi ya wachezaji na maandalizi ya viongozi, maandalizi kwenye upande wa mashabiki na yenyewe yakafanyika kwa ukamilifu wake, kila shabiki wa Simba akanunua tiketi yake na akaja uwanjani siku ya kesho, tunakwenda kumfanya vibaya sana yule Mwangola. Pamoja na ugumu katika mchezo huu, lakini Simba tumeshacheza mechi ngumu maradufu kuliko hii ya kesho. Tumeshakutana na wapinzani wagumu kweli kweli kuliko hawa. Tumeshapigana vita nyingi na vita kubwa, na zote tumefanikiwa kuibuka na ushindi. Lakini tulifanikiwa kuibuka na ushindi katika vita zote hizo kwa sababu ya nguvu yenu ninyi mashabiki wa Simba. Wakati tunamfunga Al-Ahli, nguvu kubwa ilitokea majukwani. Wakati tunamfunga Wydad Casablanca,
Nguvu kubwa ilitokea majukwani. Wakati tunamfunga RS Berkane, nguvu yetu kubwa ilitokea majukwani. Mpaka mwaka jana tunafika fainali ya michuano ya Afrika, nguvu yetu kubwa ilikuwa ni kutoka kwenu majukwani, kutoka kwenu mashabiki wa Simba. Kwa mantiki hiyo basi, ili Simba tuweze kufanya vizuri, ili Simba tuweze kushinda mchezo wa kesho, nguvu yetu hatupaswi kuiacha nyuma, na nguvu yetu ni ninyi mashabiki wa Simba. Kila shabiki wa Simba ana mchango wa moja kwa moja na ana mchango mkubwa kwenye kuisaidia Simba yetu hii kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Tunapojivunia timu ya 5 kwa ubora Afrika, imefanikishwa na ninyi mashabiki wetu wa Simba. Nguvu yenu ya pamoja, mshikamano wetu wa pamoja, kuja kwenu uwanjani mara zote, ndiyo ambayo imetufikisha hapa tulipofika hivi sasa. Na kwa mantiki hiyo basi, tunapaswa kuiendeleza nguvu hii ili kuitoa Simba nafasi ya 5 kwa ubora Afrika, kuipeleka nafasi ya 2, nafasi ya kwanza. Nyie ndo mmetufikisha hapa namba 5, na nyie ndio mtatutoa hapa namba 5 kutupeleka namba 1. Hivyo basi, asibaki mwana Simba nyumbani. Kama kweli wewe ni mwana Simba, kama kweli una mapenzi ya dhati na timu yako, na kama kweli unaitakia mema timu yako, hautakiwi kubaki Vikindu siku ya kesho, hautakiwi kubaki Mkuranga siku ya kesho. Unatakiwa, kama una mapenzi kweli na Simba yako, kama unavyojiita kinaki, kama unavyojinasibu kwamba timu hii inakuuma, timu hii ikifungwa haulai, timu hii ikifungwa haupati chakula vizuri, basi unatakiwa kuja uwanjani siku ya kesho. Mapenzi yako ya kweli hatuwezi kuyapima kwa wewe kukaa sebuleni kwako. Mapenzi yako ya kweli hatuwezi kuyapima kwa kwenda baa kuangalia mpira. Mapenzi yako ya kweli tunayapima kwa wewe kuja Benjamin Mkapa siku ya kesho. Ukifika Benjamin Mkapa, ukiingia Benjamin Mkapa, tunaamini kweli wewe ni mwenzetu na unaitakia mema timu yetu. Tunaanza mashambulizi ya jukwani kumpelekea pumzi ya moto mpinzani wetu mpaka tunaondoka na alama 3. Ndugu zangu wana Vikindu, kesho hakuna kitu kingine chochote tunachokihitaji zaidi ya alama 3. Iwe jua, iwe mvua, tunataka alama 3 siku ya kesho. Hatuna mbadala, hatuna option, hatuna plan B. Kesho tunataka alama 3, na alama 3 hatuzipati kwa kila mtu kukaa nyumbani kwake. Alama 3 tunazipata kwa kila mwana Simba kufunga duka lake, kufunga nyumba yake, kufunga tawi lao na kuja Benjamin Mkapa. Hapo tunakuwa kwenye vita ya pamoja ya kupigania alama 3, na insha Allah alama 3 kesho tunakwenda kuzichukua, lakini tutazichukua kwa kila mmoja kuja uwanjani siku ya kesho.